Na DJ FATXO ameweza kushinda award ya the best male Mugithi artist of the year katika awards ambao zimekuwa zikishindaniwa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba DJ huyu yupo na kesi ambayo inamuandama sana, na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba uchunguzi unaendelea na kuna asilimia kubwa inaonyesha kwamba huenda alichangia kwa mauaji ya kijana kwa jina la Jeff Mwathi. Ikumbuke kwamba Ijumaa ya wiki ili mwili wa Jeff Mwathi utakuwa unafufuliwa ili kufanya uchunguzi kadhaa katika mwili wake. Na unapata kwamba wakati hiki kinaendelea, DJ huyu ameweza kupata awadi ya kuwa msanii bora wa kiume wa muziki wa Mugithi, na watu wengi wanaongelea sana swala ili wakiuliza, je, awezaje kushinda tuzo ili ilali kuna kesi ambayo inamuandama? Ni swali ambalo mpaka wengi mpaka sasa hivi hawajapata majibu, ila sisi kama Victim Post tunafuatilia taarifa hizi na bila shaka tutakupa updates zote. Subscribe ili kupokea mengi zaidi, au sio? Peace.